Hiyo nyingine ni hiyo mtu ya huyo mzungu. Sisi tulipigana na wazungu over 60 years ago. Wakaenda nyumbani. Sasa mzungu mu Amerika, huyo mwanadada, anakuja kusema, ati mambo ya kuongea haina maana, uchaguzi ulikuwa wa haki, na hata hiyo budget ambayo ilitangazwa ya kumfinya mwananchi, ati wa Amerika wanasema hiyo budget wako na imani nayo. Kwani wa watu wameruka kichwa? Bajeti ya Kenya mu Amerika haja yake kwa hiyo ni nini? Atuachie mambo ya bajeti na mambo ile nyingine yetu. Sisi sio watumwa wa mu Amerika. Sisi tulifukuza mzungu akaenda nyumbani. Yeye anatumwa hapa, anapewa maskani kubwa kule Gigiri. Yeye hajui Kisii mahali tuko ni wapi, na anasema ati wa Kisii wanafurahia hiyo budget. Sio mtu ni wazimu. Na ile ambayo inaudhi ni kwamba serikali leo wamesema wanaungana na yeye. Kwani hiyo ni serikali ya Waamerika ama ni serikali ya Wakisi? Kwa hivyo vile tunasema hiyo mambo ya kuongea inaendelea, akina Eugene waongee, lakini wajue tukikosana kwa hiyo meza ya kuongea, si tunarudia maandamano. Na wajue namba mbili, Kenya ikiwa ni kampuni, ati kuna wale ambao wanastahili kugawa keki ya taifa na wengine hakuna, basi Umoja wa Mataifa unakubalia hata inchi ikatwe, wakae na kampuni yao na sisi tukae na serikali yetu.